Chao, niña, no puede no estar así. Se me ha cansado. Ya con el motivo, que tengo que pasar. Me viene a la mesa, que se puede llevar a la mesa y a mi mente y tal. Aquí me toca a ellos, Javi. Acá vamos a escuchar el chule, que compa, que se vayan a ver si son más tiempo. Aquí me va a sentir aquí, como ya en la... A ustedes, como ya en el momento, como dice. Acá se van a estar mal, aparte de la casa, que son más tiempo. Voy a decir que están a romper el chule, que aquí están, a romper el chule, a romper el chule, con el chule, con el chule, con el chule, con el chule, daka ameanza kusanzia hatua kwamba baada ya kupewa ile kozi ya kusoma na nini akawa amefikia hatua ambapo anaweza kufanya vitu. Sasa hivi ni mtu ambaye ni miongoni mwa watu ambao ni maarufu zaidi duniani, alafu ni mtu ambaye ameweka mapinduzi sana kwenye hii ishu ya mwanafunzi. Sio nasema fiksa na nyanga, bila shaka kwamba ni miongoni mwa mtu ambao amechangia sana maendeleo ya mwanafunzi. Ni mtu ambaye alikuwa kusaidia wetu, jamani, tunaelewa. Ya mtu mwingine ambaye atakamwangalia siku ya leo anaitwa Thomas Edison. Nadhani hizi saa ambazo tunazitumia mwanzilishi au mwanzilishi hizi saa anaitwa Thomas Edison. Huyu jamaa wakati anataka kufikia hatua ambayo amefikia sasa hivi, kama ushasikia, alifanya majaribio kama 1000 kuja kuipata hii saa ambayo sasa hivi tunaipata. Can you imagine, majaribio 1000, yani wewe umefeli tu mara moja. Kwa mfano, unawezekana mtu kaa hapa, labda kuna kazi fulani shule hakufanya vizuri, unahisi kama maisha yako yamefikia mwisho. Sasa mwenzio amefeli kama mara 1000 hivi, lakini bado anaendelea kuiva. Kilichokuwa kinamfanya aendelee kustick na kwenda kumungu kwenye destiny yake ni kwa sababu alikuwa na strong determination. Kwa hiyo kitu kingine ambacho tunaweza kaja kuangalia na kugundua kwamba ibidi wanacho katika maisha ya kawaida, lazima wakalia ujue unataka kufika wapi. Kwa hiyo hizi changamoto ambazo tunazipitia sasa hivi au haya mambo ambayo napitia sasa hivi ni njia tu kuelekea kule ambapo nataka kufika. Na kwa sababu siku moja, nadhani kila mtu hapa ana imani, kama ni Mkristo, kama ni Muislamu, utakuwa naamini kitani katika Mungu, kwamba kila mtu Mungu amemwandikia kuwa nani. Kama ameandikia kuwa daktari, lazima utakuwa daktari tu, hata kama ni kwa kuchelewa kufikia ule daktari. Kama ameandikia kuwa engineer, lazima utafikia destiny yako kwa engineer, hata kama kuchelewa. Cha msingi ni kustiki kwenye ile nini, ile position yako na nafasi yako. Jamani, nimeelewa. Ya mwingine ni fresh woman na maisha kutokea za duniani, anaitwa Oprah Winfrey. Nataka tumshie kumsikia huyu mama. Inasemekana kwamba wakati huko mtoto akilema katika alipata tatizo la kubakwa, lakini achana na hiyo. Akati anaanza hii profession yake ya kusikaka ni tangazaji, wanasema kwamba ni the most iconic woman kwa kutokea kwenye TV. Kwa hiyo wakati anaanza profession yake ya kuwa mtangazaji kwenye televisheni, Aisha kukuzwa ni sio kwenye hiyo sio mfani, hapana afanya kazi. Ikaonekana kwamba yani mwonekano wake na vitu ambavyo anaposess hawezi kusaidia au hawezi kukidhi mahitaji yani ya ile television ambayo inahitaji wakati huo. Hakukata tamaa, aliendelea akaendelea kufanya, akapata nafasi katika kipindi cha televisheni. Sasa inasemekana kwamba ndio miongoni mwa waandishi wa habari maarufu zaidi duniani, arafu ambao wameimpress watu wengi zaidi duniani. Nadhani watu wengi hapo natamani kuwa kama Oprah Winfrey. Kwa hiyo cha msingi ni kutokukiuka, have to keep it up. Ya mtu mwingine, watu ambao wanataka kuangalia movies za kuchekesha, watakuwa familia na jamaa yetu Charlie Chaplin. Wangapi wanafahamu? Ya huyu jamaa na yeye masuala yake yanaendana kidogo na Oprah Winfrey, lakini yeye ni kwamba wakati anaanza hii profession yake ya uigizaji, alikuwa ameenda ku ile wanasema ni stand up comedy, wanasema kama comedy. Sasa ile ili iweze kupresent ile comedy yake, akasema kwamba haielekezi baadhi ya vigezo kuonyesha kwenye ile TV. Can you imagine, yani mtu ameput effort nyingi sana kwenye kufanya kitu, alafu anamwambia kwamba haielekezi kupitia ile ni ile kitu ambacho anataka vile vile ambao mwenyewe anataka. Kwa hiyo akawa mkali wakati wapo, lakini akakata tamaa. Fikiria kama Charlie Chaplin ingekata tamaa hivi, sisi sasa nani ambaye angekuja kwa kuzee ndani tukifikia, yani nani ambaye alikuwa labda kusaidia ambaye amefikisha hapo. Kwa hiyo unagundua kwamba siku zote kitu ambacho Mungu ameandika wewe utakuwa kama wewe umeandikiwa kwa mtu fulani, yani hata watu wapingane vipi na wewe, lazima destiny yako itafika tu. Hata kama jamii nzima ikikataa, familia nzima ikaa anaitaka kabisa kushindana na wewe, na kwa siku moja ndio kufikia destiny yako. Cha msingi ni kuendelea kumshirikisha Mungu, alafu kuendelea kufanya ni kutia bidii sana kwenye kutia sababu kitu. Mtu mwingine ambaye ni nataka kumwangalia siku leo mara moja, nimalizie ni nadhani na kama ashakuwa rais wa Marekani. Huyu jamaa ni mwanasiasa. Wakati anaanza siasa zake, inasemekana kwamba alipitia changamoto nyingi sana, yaani watu walikuwa hawataki kabisa kumsikia, au walikuwa wanaona siasa zake ni siasa za nyakani, walikuwa wanaona hakizi vigezo vya kuwa miongoni mwa rais ni wa Marekani. Kama unafahamu, Marekani ni nchi tajiri zaidi duniani, alafu nchi ambayo
inawezekana nchi ambayo ina watu ambao wana positive mind zaidi kuliko kutokea duniani, watu ambao wanafikiria zaidi, wanasoma zaidi. Kwa hiyo kuna kama mafaa hamtaki wakati wao, lakini hakukata tamaa, aenda kutengeneza mazingira ya kufanya watu wakubali. Wakati mwingine kuna msemo mwingine anasema, kama watu hawata kukubali wewe, fanya kitu ambacho watu watakubali kisicho kizaliwa. Watu kama hawataki kukubali, labda for instance, labda unaitwa John, watu hawataki kukubali John, basi fanya kitu ambacho kile kitu ambacho John amefanya watu watakubali. Tunaelewana? Ya, inawezekana wakati mwingine historia yako, background yako haiko vizuri kwenye jamii ambayo inakuzunguka. Cha kufanya, usihangaike sana kutengeneza tabia yako ionekane kama ni njema mbele ya watu. Hapana, anza sasa hivi ambapo uko sasa hivi, tengeneza njia sahihi ya kuelekea kwenda kufika, kwa sababu mara nyingi sana history haina nafasi kwenye maisha yangu, ila present na future ndio vitu ambavyo vina msingi sana kwenye maisha yako. Jamani, mmeelewa? Ya, endelea kusikiliza kwenye mwingine unataka kusafisha na nani hapo, endelea. Karibuni.